wa bosi, mke wa bosi, mke wa bosi, mke wa bosi, mke wa bosi. Mahali langu chozi halina maana, mimi siwezi kuomba msamaha mahali wema wangu haukuonekana. Macho aliona, moyo kapenda, ila huyu nilimwona so yule nilompenda. Nafsi tulia, macho acha kulia, japo huyu nimwona so yule nilompenda. Swala la nafsi aliyonimato ni upendo wangu ndo wanitesa. Swala la nafsi aliyonimato ni upendo wangu ndo wanitesa. Hey madam. Vipi, uko sawa? Kurudi tena mahali langu chozi halina maana, mimi siwezi kuomba msamaha mahali wema wangu haukuonekana. Macho aliona, moyo kapenda, ila huyu nilimwona so yule nilompenda. Nafsi tulia, macho acha kulia, japo huyu nimwona so yule nilompenda. Swala la nafsi aliyonimato ni upendo wangu ndo wanitesa. Swala la nafsi aliyonimato ni upendo wangu ndo wanitesa. Duchu. Jamani. Hivi unaweza ukaniambia kitu gani ulichosimamishia hapa? Mbona umerudi bila kuniambia? Paka nimeambiwa na watu wengine. Nilivyoondoka nimekuaga. Sawa, nashindwa kuhimili. Yaani siwezi kufanya kitu chochote. Umeondoka, moyo wangu umekosa amani kabisa.
Duchu, wewe ni furaha yangu. Wewe ni kama dunia yangu. Wewe ni kila kitu kwangu. Hivyo nani kakwambia mimi nahitaji mapenzi? Ulisikia wapi katika huu mtaa kama mimi nishawahi kupakua na demu ama nishawahi kutangaza kama mimi nahitaji mwanamke? Duchu, nitakupa kila kitu. Hata ukiacha kufanya kazi nitafanya mimi kwa ajili yako. Nitakupa chochote unachokitaka. Wewe ni furaha yangu. Wewe ni amani yangu ya moyo. Hakuna chochote kitakachotutenganisha mimi na wewe. Hakuna mwanaume yoyote hapa kijijini ambaye anaweza akawa na mimi zaidi yako. Nakuomba usiwe hivyo. Unajua nashindwa kabisa kujizuia nikiwa na wewe. Nikikuangalia rasta zako, wewe jinsi ulivyo, unanifanya nashindwa. Sikiliza mwanamke. Tafuta mwanaume akupendaye na mnaopendana, sio mimi. Sijui umeelewa? Nitakufanya kitu ambacho dunia nzima hii watanichukia. Umeelewa? Usitaki kunirudisha tena nyuma. Kenge mope. Naisi kuandama kwa jua katwezi ndo siri yake. Kovu alibandwa magamba, kidonda na chubua. Na anasema nitakia sawa. Alifanya nisikwe dunia nimeumbwa kwa ajili yake. Kwa marafiki nkataba, kuwa kwake nimeshatoa. Leo anasema nipendi saa. Msimdanganye na lala, ila nikiamka mawazo yanishika. Habari madam. Ethan. Bila shaka. Najua unaweza usipate ruhusa ya kunitoa nje kuchukua vitu vyangu. Leo unaweza kutumia huruma yako kunisaidia. Nilijaribu kumpigia bosi jana, lakini hakushika simu kabisa. Kwa hiyo akipokea simu baadaye nitakupa information yote. Sawa? Samahani madam, sijapewa ruhusa hiyo tena hasa kwa wewe. Wewe fala, sirudi vitu mara mbili. Nifungulie mlango, nahitaji kwenda kumwona baba yangu sasa hivi. Madam, sijapewa ruhusa hiyo. Unathubutu vipi kushika mkono wangu wa shetani mkubwa? Binadamu ambaye hafai hata kuwa kwenye dunia hii. Madam, please, unaweza kwenda kupumzika. Nikapumzike, si ndio? Hii vita ambayo umeanzisha, place yake ni kubwa sana. Hauwezi ukanalibia maisha afu kataka nikuangalie. Mbuzi. Mimi siwezi kurudi tena mahali langu chozi. Unaona shida gani? Hata mimi sielewi. Kuomba msamaha mahali wema wangu haukuonekana. Macho aliona, moyo kapenda, ila huyu lemwona. Hivyo mbojo na nani? Yaani nilikuwa nakutafuta long time mdogo wetu yani. Yaani wewe kumpiga jana mdogo wangu. Yaani unapiga jana mademu yani, au sio? Si ndio? Afu waje na Edon Town, au sio? Hata mimi nilikuwa nakumind kindaki, afu leo tumekutana hapa. Nenda kanikuonesha show mchumba.
Shaelewa? Yaani ile mikonga yako leo na idondosha. Shanielewa afu baridi na kupiga jana na kila kitu na usumbui. Mchumba. Mtoto wewe. Wewe unanijua vizuri mwe? Nakuuliza unanijua vizuri mwe? Mimi naitwa Duchu sura ya nyani. Umenisahau eh? Nakuuliza umenisahau mziki huu? Umenisahau mziki huu? Yaani unafikia tu mpaka mimi kunifokoa? Wewe tula wewe. Tula mboi. Asawe si Duchu. Mimi kwangu wewe Zuchu. Na kunisumbua. Yaani wewe mwa mtoto fulani kaje ulitwe mtoto wewe. Unasemaje? Unasemaje? Mfeto wewe. Wajifanya wewe mbovu. Mimi mwenyewe mbovu kuliko hapo nimetoboka roho. Chumba nini mtoto? Mdogo wangu mbona tuongee vizuri eh? Utanipisha njia unipishi. Unanivutia zuna mwanetu? Mdogo wangu utanipisha njia unipishi. Nitatoa masikio, nitatoa na hiyo pua, nitatoa na hiyo kidevu. Unanivutia kubwa wangu. Kumbe uyawezi mtoto eh? Mtoto uyawezi au sio? Afu wewe mchumba tunazuna lako mbona unasemaje? Mimi sipishi. Utapisha njia upishi. Sipishi. Utapisha njia upishi. Sipishi. Moja. Sipishi. Mbili. Sipishi. Tatu. Mamlaka kutulinda sisi tu. Na hana kosa lolote lile. Usitaki niamini kwamba unafahamu mpango mzima. Una maana gani yani? Nahitaji kukaa mwenyewe. Kama unataka kuishi wewe ili utimize mipango yako, basi inabidi uwe mpole na mwenye busara. Usitumie mawazo yako ya awali kuwa maamuzi yako ya mwisho. Hello? Unaendeleaje Zakia? Nimefurahi sana kuona simu yako. Nilikuwa na shida kuonana na baba. Usije ukamwambia chochote kinachoendelea. Ukifanya hivi nitakufanya kitu ambacho hutakisahau. Unajua nakupenda sana. Nitamwita baba yako aje hapa. Hata siamini niko single tena. Mdomo na tabasamu. Mke wangu, naomba usikasirike. Najua nimekukwaza, lakini sikutegemea kufanya hivyo. Ni kutokana na foleni za barabarani. Najua kipindi hichi cha mvua, so nilitamani niwe hapa kwa muda ili niweze kufika na kusikiliza kile ambacho umenitia, lakini sikuweza kufanya hivyo. Samahani mwanamke wangu, naomba usikasirike. Cheka basi. Labda shida ni nini mama? Na kama ni pesa unahitaji? Alokuambia kama ana shida na pesa ni nani?
Kwa hiyo ina maana mimi muda wote, saa yote nitakapokupigia simu, nitakapokuhitaji mimi, nataka hela, si ndio? Kwa kuwa mimi sijui kutafuta. Nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Kwa kumbukumbu zangu unavyokumbuka, kipindi ambacho unaanza kuniapproach, nilikwambia kabisa mimi nina mahusiano yangu. Sawa, kuna mwanaume ambaye ninampenda kuliko chochote. Sasa boy wangu amerudi. So mimi na wewe naona tena basi mahusiano yetu yaishie hapa. Brenda, unajua fika kama moyo kangu ni kadogo sana. I can't hold such kind of a joke. Sitaki utana design hiyo bana. Mambo nampe kitu ambacho umenitia. Kids, naomba unielewe. Hizi sio drama, sawa? Haya ni mahusiano. Sio, unanielewa? Najua inaumiza, sawa? Na itakuuma sana, lakini uhalisia ndio huo. Nampenda sana kuliko chochote. Brenda, naomba unisikilize mamangu, sawa? Unajua fika ni namna gani nakuhitaji katika maisha yangu, And you know the time I spent with you, Unajua ni namna gani nimewekeza vitu vingi kutoka kwako. Na hiyo yote ni kwa sababu ya amani na upendo ambao nilikuwa nauhitaji kutoka kwako. Why are you doing all this to me? Nimefanya nini mama? Na kama pengine nitakuwa nimekukosea, Brenda, hebu nisikilize, Niligombana na mama, nigombana na karibu na familia yangu nzima. Na hiyo yote ni kwa sababu ya upendo wangu kwako, Hata ili unashindwa kulithamini. Come on babe, We can fight, we can even go to bed angry, lakini haikupaswi kufikia maamuzi mama, Unajua ni namna gani ambavyo mimi nakupenda. I really love you from the bottom of my heart. I can't hold such kind of a pain. I really love you and you understand that. Leo hii nitawaambia nini rafiki zangu? Nitawaambia nini ndugu zangu? Hii aibu mama mimi naiweka wapi? Where? Nitaiweka wapi aibu mama? Kwa hiyo kama unaweza kufanya namna yote kuendelea kunifanya mimi nibaki na furaha kama mwanzo, kuliko kufikia maamuzi haya, ni bora ukafanya, lakini siwezi vumilia. Wewe, ndugu zako, marafiki zako, haki ya Mungu, pesa zako, yani kwa ina maana hapo umekaa unafikiria marafiki, ndugu watanionaje mimi? Wataniona mimi tena? Mimi au wewe? Brenda, can I ask you something? Because of that madman, he's the one who sent you to come and reject me right now, right? That's real nonsense. I can't believe. Mwanamke mzuri kama wewe, leo hii unalia kwa sababu ya mtu ambaye hana mbele wala nyuma. Brenda, unakosa nini kwangu? Pesa. Kitu gani unakosa kutoka kwangu? Nakupa pesa, nakupa amani, nakupa furaha, nakufikisha unapotaka. Kitu gani unachokikosa kutoka kwangu nikupe? Brenda, nisikilize. Niko hapa mamangu. Naomba uniambie kitu gani unataka. Nipo tayari kufanya chochote kwa sababu yako. We. Sasa naona tuelewani, si ndio? Nimekwambia hivi, mimi na wewe basi. Sikutaki, sikupendi na sikuhitaji kwa kitu chochote. Sawa? Sasa unaanza kuniambia sijui ndugu zako, sijui nani zako, sijui nini. Mimi nakuelewa vipi hapa? Wewe, tena nisikize nikwambie. Kaa, uwaze na ufikirie. Sikuhitaji kwa chochote, na ukiniona sehemu yoyote, unione kama kituo cha polisi. Sio, unanielewa? Yaani vile vitu vyote tulivyofanya mimi na wewe, fanya ni kama hakuna, yani fresh kabisa, sawa? Sijawahi kukupenda na sitokupenda maisha yangu yote. Mpuuzi wewe. Masikini mimi nimeachwa tena, hata siamini niko single tena. Mdomo na tabasamu ila moyo na mato tiriririri yatiririka, machozi yabubujika, tiriririri yatiririka.
hii dunia ilikuwa kubwa zamani, lakini sasa hivi dunia ni ndogo sana. Ni ndogo sana. Imekusanywa hivi, iko hapa. Mjomba umerudi, yani hata wiki hujafikisha. Leo hii mimi napata taarifa mjomba unafanya maovu huko kibao. Unakaba watu, unaiba simu. Nimekwambia mjomba sasa hivi umerudi, umenawili, umependeza. Lakini kumbe yote hayo ni bure. Ina maana umenenepa hivi au umependeza hivi ili sasa uwasumbue watu. Mjomba, leo hii mjomba unaanza kuiba na simu za watu huko mitaani. Unatuletea sisi matatizo mjomba. Unataka uwe mtu wa namna gani? Hivi mjomba, unaweza ukaamini kabisa kama mimi naiba ama nimemwibia mtu? Mjomba, mimi ni mtu mmoja sasa hivi nimerudi, ni mtu mstaarabu. Kwanza na focus swala la dada yangu. Siwezi nikampola mtu. Mimi na focus sasa hivi swala la dada yangu. Alafu elewa kabisa mtaa wote huu raia wananichukia kinoma noma. Na siwezi nikanya huko mavu kwa kunuka wewe mjomba wangu. Siwezi kufanya vitu kama hivyo. Mjomba, mimi nimebadilika. Duchu yule wa zamani sio sasa hivi. Au unataka mimi ninyoe hizi nywele ili nivae kanzu au niende msikitini? Mimi hujanidanganya bado. Mjomba, haiwezekani baba yako aambiwe swala hilo hilo kwamba wewe umefanya uhalifu. Mimi nakuja naambiwa swala hilo hilo wewe umefanya uhalifu. Yaani hao wote wasipite kote huko, kwani wewe uko peke yako? Dunia hii wewe ndio mhalifu peke yako. Walipita mabouncer wenye nguvu nyingi, kwani ni wewe tu? Ila wewe ndio mwenye fujo hapa mtaani. Sasa na sisi unajua wewe umeondoka hapa kwa matatizo. Tumefanya jitihada kubwa sana tukakutoa hapa ili mambo yako yale yasije yakawa yakakubana na ukapata shida. Sasa leo hii umerudi tena unataka kutengenezea sasa tuanze kwenda mbio sisi. Yaani tuende mbio na mangapi nyie watoto mbona mnataka kutusumbua? Mjomba, hayo mambo yalikuwa zamani. Mimi sasa hivi ya majanga mbona sina? Na wewe unanijua kabisa ni kwamba sasa hivi mimi na yani watu afu unajua huku mtaa mzima unajua unanichukia sana mimi. Sasa hivi sina mjomba, naomba unielewe mjomba wangu. Watu wanichukia na wewe mjomba unajua kunichukia kweli mjomba? Mimi nitaishi vipi? Mjomba, kama ungefanya hivyo ingekuwa vizuri kwa sababu mimi nishachoka kusikia hayo mambo. Ila mimi nikwambie kitu. Unajua hakuna siri. Wewe kama umefanya, mimi sina la kusema. Kama hujafanya, sina la kusema. Ila mimi ni jukumu langu kukwambia kama mjomba wako, kama mzazi wako, tabia unazoendana nazo hazifai. Sasa chaguo ni la kwako. Kwa sababu haya mambo unayofanya hujaanza wewe. Na wote waliofanya kama hayo hawajafika sehemu salama. Serikali yenyewe inawatafuta watu kama nyinyi. Shauri yako. Ninakwambia. Mjomba, mimi sinaga kabisa mambo kama hayo. Nawahakikishia. Sina pigo hizo. Nimebadilika sana ndugu yako. Sana. Duchu wa zamani sio sasa hivi. Yaani wewe kama umeamua kuwa mwema, kuwa mwema. Na kama umeamua kuwa bandidu, kuwa bandidu. Asiyefunzwa na mamae, hufunzwa na ulimwengu. Nikwambie. Duchu, sawa? Sasa ni chaguo la kwako. Mjomba, na mimi nakuhakikishia hili jambo litakuwa zuri na sitakuwa na mambo mabaya. Mimi sinakuita mtoto. Wewe bora mimi nachekesha. Sichekeshi mdogo wangu. Njoo. Njoo. Wewe nilikwambiaje mtoto wewe? Nilikwambiaje kuhusu mchezo mnaocheza mimi na wewe? Sitaki kumwambia mtu yoyote. Kwa nini umeenda kumwambia babangu? Unajifanya unamjua. Kwa nini umeenda kumwambia na mjomba?
Sasa nataka nikufundishe adabu wewe mtoto wewe. Kuanzia leo familia yako nijue kama mimi ni nani. Mimi naitwa Duchu sura ya nyani. Umenielewa wewe mtoto wewe? Naitwa Duchu sura ya nyani. Oh! Kenge. Hiyo shika nini? Aleta ufuku. Leta mbasakasaga. Nini? Kumbe unga. Sasa nenda huu unaenda kutoa kitu mdogo wangu. Alafu nataka nikuonyesha advertise kwamba wazazi wako wote wanichukie katika dunia hii. Wewe, tena na hiyo ni advertise tu. Tena kama mwambie yule kaka yako mimi kwangu mimi ni bora tu. Aniambie chochote. Tena mwambie mimi ndo Duchu sura ya nyani, mpumbavu wewe. Kenge mmoja wewe. Mtoto mfeto nini vipi wewe? Kaka Duchu. Unakuja hapa unaniambia Duchu Duchu. Duchu nani? Si Zuchu tu. Wewe nani kwani? Kafanyaje? Uko kwa wapi babu? Kaka Duchu kanipola unga, nimekutana naye kule bondeni kanipola kila kitu. Semaje? Wewe, chungu kipo jikoni hapo usiniletee madharau. Chungu kipo jikoni, nataka nitoe dongo nile, niende mitikasi. Mambo sijui Duchu kukupola unga sijui nini. Sitaki kujua. Wewe dogo, nitakuumiza. Nataka unga. Asa kaka usitokee hapo kitu gani? Sisi nimekwambia kwamba Duchu kanipola kila kitu kule bondeni. Mimi nilikuwa natoka dukani. Sema huyu mtoto ananitafutia lawama. Alafu leo mtoto anaenda kukumbatia utumbo. Yaani leo mtoto anakota kipindi chake. Sasa huyu mtoto nahisi kipindi chake kinamwasha. Sasa leo naenda kukikata. Ajui mimi nalo mbaya. Nisio watu watatu nimeenda jela mara 4 na yeye atakuwa watano. Kubwa babai. Kaka sio unaenda wapi? Tume. Kaka usiende huko. Mungu wangu. Mke wa bosi, mke wa bosi, mke wa bosi, mke wa bosi, mke wa bosi.